Nimekuja kukagua maandalizi ya vikao viwili muhimu vya tasnia ya habari. Kikao cha kwanza kitakuwa kikao cha kongamano la wanahabari, ambalo kama mnakumbuka, baada ya Rais Samia kuingia madarakani aliagiza tuwe na kila mwaka tunafanya tathmini ya mwenendo wa hali ya tasnia ya habari hapa nchini. Kwa hiyo kongamano hili limekuwa likifanyika kila mwaka. Hili lilikuwa lifanyike mwaka jana, tukaliahirisha, tukalisogeza mbele kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo nimekuja kufanya ukaguzi wa maandalizi, nimeridhika, maandalizi ni mazuri, na nimeambiwa wanahabari wengi wako Dar es Salaam sasa, wageni waalikwa wengi ambao tuliwaalika wamethibitisha kuja, na rasmi mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio atakuwa mgeni rasmi wa kutufungulia hilo kongamano letu. Kongamano hili litakuwa na mijadala mikubwa, mirefu, ya kina, ya kitaalamu, kwa siku mbili, kesho na kesho kutwa. Alafu baada ya pale tutakuwa na vikao vya siku mbili pia vya maafisa habari wa serikali. Maafisa habari mbalimbali tutakutana hapa pia kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kuzungumza pia tasnia ya habari. Kwa hiyo ni vikao muhimu sana vya kutathmini, lakini na kuweka mipango ya kwenda mbele katika sekta yetu ya habari. Tutaangalia mafanikio, tutaangalia changamoto, tutaangalia fursa zilizopo katika ulimwengu wa kidigitali na kadhalika, na kuona namna. Lakini jambo kubwa kuliko yote pia, kesho tutaweka hadharani taarifa ya tathmini ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Mtakumbuka tuliunda timu imekamilisha, imeshachapa kitabu. Kesho tunakikabidhi kwa Mheshimiwa Rais, na baada ya kukikabidhi kwa Mheshimiwa Rais, hii ripoti itakuwa hadharani. Itakuwa hadharani, itajadiliwa, tutachukua hatua, tutaweka mipango ya utekelezaji katika taarifa ile. Na mimi na hakika kwamba huu ni mwanzo mzuri wa kubadilisha hali za wanahabari katika nchi yetu, lakini na tasnia ya habari kwa ujumla wake. La kwanza, kama nilivyosema, kwa kuwa tuna hiyo taarifa ya muhimu sana. Kutoka kwenye hiyo taarifa tutakuwa na mipango ya namna ya kutekeleza. Yako mambo yatatekelezwa na serikali, yako mambo yatatekelezwa na wamiliki wa vyombo vya habari, yako mambo yatatekelezwa na wanahabari wenyewe. Kwa hiyo hii ni kama take off nzuri kwa tasnia ya habari. Lakini la pili, ukiangalia mijadala, zile topic zakazojadiliwa, utaona kwamba mwisho wa mijadala yetu tutatoka na maazimio. Maazimio ambayo yatajenga msingi wa wapi tutaipeleka sekta yetu ya habari. Ni matumaini yangu kwa sentensi moja, kikao hichi kitakapoisha kitakuwa kimeleta uhai mpya kwenye sekta ya habari katika nchi yetu. Yeah.